nipate taarifa kwamba kwa msanii ndio wanaongoza kuwa na matendo maovu. Kiukweli hilo jambo sitalivumilia. Sawa, ni lazima sisi wasanii tuwe mfano wa kuigwa katika jamii, maana msanii ni kioo cha jamii, si ndio? Kioo kikichekea na chenye kinafanyaje? Yaani kioo unapokitazama na chenye kinakuwa hivyo hivyo, ukicheka kinacheka, ukinuna kinanuna. Sasa ni lazima tujitathmini sisi. Sisi ni wasanii, sisi ni vioo vya jamii. Jamii inayotuzunguka inatufahamu. Matendo yetu yaendane na maneno yetu. Sawa, tusije kuwa miongoni mwa wasanii afu matendo yetu yawe mabaya. Kiukweli mimi hivyo vikundi nitakuwa wa kwanza kuvifungia. Sitapenda, nahitaji wasanii wangu wa manispaa wawe miongoni mwa vikundi bora, wasanii wenye nidhamu, wenye malengo, wenye ushawishi mzuri katika jamii, wenye mifano ya kuigwa. Mimi naamini tutafika. Yani Sumbawanga ni miongoni mwa manispaa ambazo baada ya miaka kadhaa zitakuja kuzungumziwa vizuri kwenye upande wa sanaa. Mimi naamini hivyo, sijui nyinyi mnaamini vipi. Mimi naamini hata kama kitatoka kikundi kimoja, hata kama vikundi vitakuwa vingapi, lakini mimi naamini Sumbawanga hii utakuja kuona miongoni mwa mastaa wakubwa. Afu watu watashangaa sana, ila tuwe na nia, tushirikiane. Sawa jamani, mimi mwenyewe msanii, kwa nini mimi niwe na uchungu afu ninyi msiwe na uchungu? Inakuwaje eh? Lazima sisi wazawa kwanza tujinyanyue. Hata mgeni anapokuja anajua kabisa bana, kuna kazi, kuna vichwa vinaweza. Sawa, isije kuwa wageni watu, labda watu wanatoka mbali wanakuja wanawaamsheni. Muda wa kwetu, sawa, tuutumie vizuri. Wanakwambia muda ni mali, si ndio? Muda ukiutumia vibaya, si unakuja kuhukumu pia vibaya? Pesa za maendeleo. Sawa, tukifanikiwa katika hilo, mi naamini sisi wote tutafurahi. Kwanza wasanii wenyewe tutaongeza kipato, si ndio? Halmashauri yetu pia itaongeza kipato kupitia kazi za sanaa, na ninyi wenyewe itakuwa ni ajira tosha. Asije akatokea mtu akakwambia sanaa ni uhuni. Hapana. Sawa, kanuni na sheria zinakutaka wewe unaamka asubuhi tu unaenda kushuti jamani barabarani kule pasipo ofisi husika fahamu. Kimfano umepata ajali pale, nini kitatokea? Mtu unaenda tu, kuna maeneo nini, unaenda kushuti mtaani, ni kitu gani? Ni lazima uje upate kibali, upate leseni ya kwenda kushuti. Kuna kibali, unaenda kushuti barabarani, unaenda kushuti mapolini, yanatokea mambo mengine ambayo sio. Sitaanza kuendesha filamu. Kila kundi najua lina viongozi, na hata chuki inapandikizwa kutokana juu kuja chini. Yaani viongozi wana chuki zao, wanaziingiza kwa wasanii. Kwa kishaziingiza kwa wasanii, msanii anapotoka naye anatoka na chuki yake, kwamba na mimi nachukia lile kundi, sio namchukia mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo nadhani hawa viongozi wanatakiwa kuchukuliwa wote, inabidi muwaite mwakalishe chini, muongee nao. Wao kukubaliana, yaani kukubaliana kwao, hata jina la huo umoja wataitwa wao. Wale viongozi wakitoka moja kwa moja wataenda kwa wasanii wao.
kuwafikishia ujumbe na kuweza kuongea maneno ambayo najua ni kila msanii akiyasikia kutoka kwa kiongozi wake atajua tayari kwamba chuki zimefanyaje. Na hao viongozi inatakiwa kuwa na msimamo kwamba wewe kama kweli ulikuwa unatembea na msichana kwenye kundi lile akachukuliwa na msichana kundi lile au alifanya kitu fulani moja mbili tatu, tayari zile chuki za mtu mmoja mmoja uongozi wana uwezo wa kufanyaje kulimaliza wao kwamba okay sawa basi wewe mimi sikutaki kwenye kundi lako. Kwa yule akitoka kwenye kundi lake yule kiongozi atamwambia nilimtoa mtu fulani kwenye kundi lako kwa sababu ya tabia moja mbili tatu. Kwa hiyo najua akienda kwenye kundi lingine hatapokelewa. Kwa hata sana yake itaishia pale pale. Yeah.